Yesu alifanya point kwa voisin yako, hata lala pale, Mungu atakreye ingine virgule yetampeleka kwa maisha yako, parce que le panier circule. Ok, mariage ya kiungu point, virgule ya kasonga. Jehova nisi najenga point, mais virgule Jehova shama. Si eleweka vizuri. Le frère qui a chanté, il a bien chanté, point. Mais demain, ça ne sera pas lui, mais ça sera toi. Parce que Dieu veut créer une autre virgule. Oui, comme Coronou, c'est ma point virgule. C'est ma bien point virgule. Niko hapa ni kuasire magharibi ya leo. Unaenda kwa hospitali, uko na sida, ni point. Mais Mungu saa atashuka, atakreye ingine virgule yenye iko kinyume ya ile sida. Tukiingia mu Bible bien, Musa na Israel mbele ya bahari ya Shamu nini? Point. Moïse na jeshi ya Farao na wale wa taifa ya Israel devant la mer Rouge, c'était quoi? Mais sana inua fimbo ilikuwa nini? Mwalimu ataongea. Kwa hapa. Saudia watu watatu mwambie mwalimu ataongea. Siwe. Niongea au niache? Nifungule Ufunuo au niache? Nani alishakaona nyoka kwenye? Hata mafilme George a bien serva. Sawa. Fimbo ya Moise apotre Nehemi siligeuka nyoka. Watanisikia kweli? Na roho utanisikia. Siligeuka nyoka. Nani adui ya nyoka? Nini na uwaka nyoka? Me hapa saa hii nini ilikuwa inafichika nyoka? Unakomprendre que adui ya nyoka anafunika? Okay, amshangaa. Unashangaa. Adui ya nyoka anafichika? Okay. Nani adui wa kwanza wa Moizi? Si Farao? Ndio. Nani alifichika Farao? Alifichika Moizi? Farao. Mnakumbuka vizuri? Mwenye alifichika Moizi panda 40 ni nani? Kuna fasi niko naenda. Ndio. Mtanielewa bien. Mnaelewa kwamba mulie très saint. Hakuna nyama yenye ingia kama iko mbio. Iliomba tu kondoo njo damu yake ingie. Nyoka iko pire wala iko mbio. Empire haimerite kuingia mulie très saint. Okay, mukiangalia mulie très saint, mulikuwa arche de l'alliance. Maandiko nasema fimbo ya Musa ilikuwa mulie très saint. Manake na nyoka nayo nyoka inaingia mulie très saint. Jo inajifichika ndani ya fimbo yenye iko na kibali. Unaweza kuwa una kibali, na ukifichama ndani ya Yesu, unaweza ingia kwenye hauingia. Siasema. Naongeza kitu. Niongeze kitu. Sio kama ifungule hiki. Hakuna matanielewa. Watu wa Roho Mtakatifu wafanye hivi. Sema événement spirituel. Kila hero ukizaliwa mdunia kunafanyika kama événement. Ndio angalia kuzaliwa yako, wazazi walikufa au wakaachana au kazi kaisha, maisha ilikuwa ya nguvu sana, kumbe ilikuwa na annoncer déjà naissance ya hero. Siku Moise alizaliwa, watoto walikufa. Bakawatupa wapi? Okay. Okay.
Mesa Moise anataka okoa Israeli. Aliokoa tena watu kupitia njia gani? Juu arekipere ile erreur ilifanyika juu yake. Kama walikufaka juu yangu mai, tena wengine